Kikao hiki ni muendelezo wa kubainisha ubaya wa ndoa ambayo inazingatiwa katika ushia kwamba ni ndoa sahihi, ndoa inayoitwa muta. Na kuna jahili mmoja hivi tabahahullah anaitwa Faisal Hassan, ameandika kitabu cha Kiswahili cha Kiarabu akakiita Abu Talib ni jabali imara la imani, lakini kitabu hiki kikafanyiwa tarjama na mswahili mmoja anaitwa Abdul Karim Juma Mkusui, ambaye naye pia anakaa ni Shia huyu tabahahum Allah, katika mlango wa 173 wanaeleza ndoa ya muta. Kabla sijasoma haya maneno, ni waeleze tena ndugu zangu Waislamu nini maana ya muta, nini maana ya muta, mutatun nikahi ma maana. Ukisikia ndoa ya muta kwa Mashia, ambao ndoa hii inafanywa na Mashia, maana yake ni mtu kufunga ndoa na mwanamke wao wawili kwa muda maalum. Ndoa hiyo haina mwaliko, ndoa hiyo haina mashahidi, yani ni wewe kuweka makubaliano na mwanamke. Umepita pahala, umemwona mwanamke fulani, umempenda, unamfuata, unamwambia bwana nimekupenda, kwa hiyo nataka nikuoe kwa siku mbili, au nataka nikuoe kwa wiki moja, au kwa masaa mawili, au kwa mwezi mmoja. Kisha akikubali, nimekubali, basi anakuwa ni wako ule mwanamke, anakuwa ni mkeo. Halafu ule muda ukimalizika unampa pesa yake. Na mwanamke huyo hata kama awe ni dada yako, hata kama awe ni shangazi yako, hata kama awe ni mke wa mtu, unaruhusiwa kwa mujibu wa vitabu vya Shia. Sasa ndoa hii Uislamu umeikataza, ni ndoa ni umalaya, tuseme hivyo katika lugha nyingine, katika lugha nyepesi tu tuseme kwamba ni umalaya. Sasa huyu aliandika hiki kitabu Abu Talib kwa ni jabali imara, asema katika ukurasa 173, asema riwaya na hadithi zinathibitisha kwamba ndoa hii, yani ndoa ya muda, ilikuwepo katika zama ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uthmani amesema ndoa hii ilikuwepo katika zama ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zama ya Abu Bakri, na Umar bin Khattabi akaiharamisha kwa kauli yake. Yani maneno haya mzungumzaji asema au mwandishi asema, riwaya zinaonyesha kwamba ndoa ya muta ilikuweko katika zama za mtume, lakini pia katika zama za Abu Bakari, kisha Umar bin Khattabi akaiharamisha kwa kauli yake mwenyewe, akasema muta mbili zilikuwepo katika zama ya mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi naziharamisha na nitaadhibu kwazo, mutatul haji pamoja na mutatul nisa, muta ya wanawake. Kwa hiyo hapa mwandishi wa kitabu anathibitisha kwamba ndoa hii ilikuwepo zama za mtume, na mtume aliiridhia. Ya subhanallah, yani mtume alivia uchafu, kisha eti Umar ndiye alikuja kuikataza kwa kauli yake mwenyewe, si kwa kauli ya mtume. Kwa hiyo maneno haya si maneno ya kweli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika, kama sijakosea, Minhajun Nubuwa, asema hakuna kundi la watu waongo dunia hii kama Mashia. Hakuna, hakuna. Yani kama kuna makundi ya waongo, basi Mashia namba moja. Haya maneno si kweli, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam zama zake muta ilikuwa yafanyika na hajaharamisha, akaja kuharamisha Umar. Haya maneno si kweli, haya maneno
si kweli, bali imekuja katika sahihu ya al-Imam al-Bukhari, Allah mrehemu. Lakini pia riwaya hii hata kwenye vitabu vya kishia kama vile wasailu shia utaipata. Sahaba Ali ibn Abi Talib yasema, harrama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama yawma khaybara luhuma al-humuri al-ahaliya wa nikaha al-mut'a. Sahaba Ali yasema, mtume sallallahu alayhi wa sallam aliharamisha katika vita ya Khaybara kula nyama ya punda na ndoa ya mut'a. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza ndoa hii ya muda, sio kwa kauli ya Umar, yani Umar yeye hajasema lolote kuhusu ndoa ya muta kwa kauli yake, bali Umar aliwaambia watu ndoa ya muta haifai kwa sababu alimsikia Rasulullah kwa hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba Ali ibn Abi Talib. Na Ali ni imamu wa pili wa kishia baada ya Abu Talib. Ali ibn Abi Talib yasema, mtume amekataza kula nyama ya punda pamoja na na ndoa ya muda kwa sababu ni uzinifu. Hakuna ndoa hiyo, yani ni ndoa ambayo kiakili haikubaliki wala kisheria haikubaliki. Ziko riwaya nyingi zikithibitisha mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa hii aliikataza. Ilikuwepo katika zama za jahiliya. Uislamu ulipokuja ukafutilia mbali ndoa hizi, watu wakaambiwa waoe ndoa za kudumu. Hii habari kwamba mtu anamuoa mwanamke yoyote tu kwa muda masaa mawili, masaa matatu, baada ya hapo anamuacha na anaruhusiwa kumuoa mwanamke yoyote yule, masala ambayo hata mtoto mdogo ukimwambia atashtuka. Lakini haya yamejea kwenye vitabu vya kishia. Vitabu hivyo vinaonyesha kwamba masala haya yanajuzu wala hayana tatizo kabisa katika itikadi yao. Na hii ndoa ya muta, maajabu yake, wanasema wenyewe mashia, innal muta laysa fiha ishhadun wala i'lan wala ridha wali amri almakhtuba. Wanasema ili ndoa ya muta, kwanza haina mashahidi wala haina kutangazwa wala hakuna kuridhia yule kiongozi wa yule mwanamke mwenye kuolewa. Na mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la nikaha illa biwaliyin wa shahida ya adli, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali, yani msimamizi wa mwanamke lazima awepo na atoe idhni na mashahidi waadilifu wawepo. Lakini ndoa hii ya muta haina mashahidi wala sio lazima wazazi wa mwanamke wakubali wala kupewa taarifa, wao watasikia tu mtoto wao ana mimba. Sasa huu si uzinifu huu? Nani atakayekubali mtoto wake achezewe katika sura hii? Kwa hiyo utagundua kabisa, kama utatuliza akili yako, ndoa hii Uislamu hauwezi kukubali kabisa ndoa kama hii. Ndoa ya kifedhuli, ndoa ya kijinga, ndoa ya kijahilia, Uislamu hauwezi kutoa ruksa na nafasi kwa watu kufanya ndoa kama hizo. Imenukuliwa kutoka kwa Jafaru as-Sadiq katika kitabu At-Tahdhib juzu ya pili ukurasa 186. Abu Jafar as-Sadiq aulizwa, yasurruka anna nisaaka wa banatika wa akhawatika wa banati ammika yaf'alna, hivi utafurahi wewe wake zako, mabinti zako, dada zako, banati wa ammi zako wakifanya hivyo? Yani unamke kumbe ana mtu mtaani, una binti kumbe ana mtu wake mtaani, kaolewa ndoa ya mwezi, una mama yako, una dada yako, lakini kumbe mtaani kule kuna jamaa kamuua kwa mwezi mmoja. Jafar as-Sadiq, je, wafurahi hivyo wewe?
fa'aradha anhu Abu Ja'farin, Abu Ja'far akampuza yule mtu, hina dhukira, hina dhakara nisaahu, kwa sababu yule mtu ametaja wake zake. Kwa hiyo viongozi wenyewe hawakubali. Hizi riwaya zipo katika vitabu hivyo vya Kishia, kwa maana maimamu wao wenyewe ilikuwa hawapendi kusikia wake zao wamefanya hivyo. Kwa nini mkubali kwa wafuasi wenu wafanye hilo? Je, leo shekhe wa Kishia atakubali kumtoa mtoto wake aolewe siku mbili kisha aachwe, aje mtu mwingine amuoe kwa wiki moja amuache, aje mtu mwingine amuoe kwa mwezi mmoja amuache? Je, nyinyi mashekhe wa Kishia mtalikubali hilo kama nyinyi ni wa kweli? Tagundua hawa watu wallahi ni watu wabaya sana, ni watu wabaya mno. Kwa hiyo Waislamu waelewe, anna dina al-islami jaa liyahutha ala al-fadhaili wa yanha anir radhaili. Waislamu tuelewe kwa dini ya Kiislamu imekuja kukataza mambo machafu na imekuja kuhimiza mambo makubwa. Allah anasema inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah hawezi kuamrisha mambo machafu. Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi munamsemea Allah mambo ambayo msioyajua. Kwa hiyo ndoa ya muta ni ndoa haijuzu, ni ndoa haijuzu kiakili pamoja na kisheria. Yani kama mtu atakaa chini atafikiria, basi atagundua kuwa ndoa hii haijuzu. Na kimenukuliwa kisa, jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja kwa mmoja katika mashekhe wa Kishia, tastafsiru, akitaka upambanuzi kutokana na tukio ambalo limemkuta yeye. Huyu mama anaeleza asema, mmoja katika viongozi wa Kishia walimfuata huyu mama wakamwambia, mmoja katika viongozi wa Kishia alimfuata huyu mama akamwambia, nimekupenda, kwa hiyo nataka nikuoe kwa muda. Yule mama akakubali, akaolewa kwa mwezi mmoja au wiki moja. Baada ya pale akaachika. Alipoachika yule mama alikuwa na mimba. Ile mimba yake yule mama alipokuja kuizaa, ile mimba alipoizaa, alizaa mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike akakua. Alivyokuwa baadaye yule jamaa yule aliyetembea na huyu mama akaja kutembea na huyu mtoto. Wakiulizwa anasema, "Ah, ni ndoa ya muda." Na ndoa ya muda kwetu sisi Mashia inajuzu kwa mtu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu hauwezi kuamrisha ndoa kama hizi katika Uislamu. Tutakuja kuendelea kuielezea ndoa hii ya muta katika vitabu vya Mashia.